community. Era mwenye twala chini milioni ya bei yao. Milioni ya bei yao. Maneno milioni 100. Kipia boru ya debo domo Kampala. Kipia rungani ya debo domo Kampala. Anda tilega. Ni ikana wanulo ipana na ni Uganda. Ni wanyuni ni anupale uombi ya mwede public holiday. Kamente uye uchimu ni yamdini chano ni yambati public holiday. So it became a national day. Kamando kwele national day ya loka chini responsibility meti uticho wanduyo mea hili kiupari kongamente. Kachi ni tima ndo akuwa kamente na nilu watamu ni natiru chiyo kilewe ye. Kachi ni tima ndo meyo kuyo meti uticho wanduyo isai karenu. Mwenye rune ipa na mbibu danda. Kwa mwena eti mizi so eti kisanitatusi. Utimbe. Wando tia na tiri kwa tie. Nukulisaye mapozi kiti ipa na mbibu danda. Kachi ya mbibu tima na. Kachi ya mbibu developing side ya tima na. Na hiyo supplementary ipa na mbibu danda. Kwa mwena kwa supplementary. Kwa mwena 1 million, 2 million. We can pass it to make sure that we start working. Na huo maja ni kumchini milio mia rio wangu ni muka ndo urui nyo yike pinyata kuo kuo utimi wakija doonge na wano doki pala menini my lord bishop issues work in raising kanti mapol muka ndo a kibot na dit professor ula arotunu ulogolo mapol ulogolo mabenyo. We shall find a way of debating this matter in the Parliament of Uganda through a motion. When you need one of these serious, this is a national day, it's not an individual day, it's not patchouli, it's not patchouli, it's a national day recognized by the government of Uganda. And how you prepare that? Build down with Kwenenkong, Kwenenkong. Kwenenkong. Kitgum ni mbatika ni boa boa ni Kampala. Boa ruma ni kulu. Chiu meyo. Watu moka na chini watu machuwe. He waroko kwa kolo kwa pol. Endo chini machuwe. We shall make it as a point. We shall go and discuss this matter in the panel. Kama wano lawa yekunu. Wele inendi yumiti madresing. Ishu mbatika ni mbabe. Lepa mkirehira mo. Apu ulu ba amuchu yipoliko umiti.